Okay, so kwenye video tutorial hii tutajifunza Relational Database Management System. Tutajifunza nini maana ya relational, nini maana ya database, na nini maana ya management system. So huu ni mwendelezo wa video series ambazo tumeziupload hapo YouTube. So ukitembelea channel yetu YouTube utakutana na hizo video za database programming, relational database management system programming. So hizi ni video series. So tembelea YouTube kuangalia hizo videos, okay? Okay. So hii ni kozi ambayo inaweza kukuchukua semester nzima, unajifunza introduction to database, okay, au kwa jina jingine inaitwa Relational Database Management System. Ina majina mengi lakini concepts zinabaki kuwa zile zile za database system, okay. Okay, so now good. Tuanze na concept moja moja. Nini maana ya relation? Okay. Relation maana yake ni kwamba mahusiano, yani ni Kiswahili unaweza kusema relational ni vitu viwili vyenye kuhusiana, vitatu, vinne vinakuwa na mahusiano vile vitu. Nikichukua mfano for example, assume kwamba huyu ni mtu wa kwanza na huyu hapa ni mtu wa pili, okay. Kwa hivyo hawa watu wawili, for example huyu ni tuseme huyu ni boy, huyu ni girl, okay. So ninaposema relation manake taarifa za huyu unaweza kuzikuta kwa huyu na taarifa za huyu unaweza kuzikuta kwa huyu, kwa sababu hawa watu wana mahusiano. So vitu vilikuwa na mahusiano manake taarifa za fulani unazikuta kwa mtu mwingine, kwa sababu hawa tayari wameshakuwa marafiki au wana relation. So relation ni neno la Kiingereza lakini Kiswahili chake ni vitu vinahusiana, vina mahusiano. Na vikishakuwa na mahusiano manake tabia za mtu, sifa za mtu unaweza kwenda kuzikuta kule kwa mwingine ambaye ana mahusiano naye. Hiyo ndio relation. Sasa hii concept tukileta sasa katika ili somo letu kwamba relational maana yake ni kwamba unakuwa na mafaili. Unaweza ukawa na faili la kwanza hili, faili la pili hili hapa. Hili ni faili number 1, hili faili number 2. Taarifa za kwenye faili number 2 unazikuta mpya kwenye faili number 1. Kwa nini? Kwa sababu haya mafaili yana nini? Yana mahusiano. Hiyo ndio concept ya hiyo relation. Kwamba relation ni mahusiano baina ya vitu viwili au zaidi. Nini maana ya database? Database ni mkusanyiko wa mafaili. Mafaili yao ni lazima yawe na mahusiano. Yani database is a collection of files ambazo zina mahusiano. Kwa hivyo kitu ambacho cha kuzingatia kwamba database ni mafaili. Naweza nikawa faili la kwanza, hili ni faili la pili, hili ni faili la tatu, hili la nne. Haya ni mafaili 1, 2, 3, 4. Umeona? Sasa haya mafaili yamelinkiwa, yani yana mahusiano. Mahusiano maana yake ni linki. Yani vitu vimelinki ndio tunasema vina mahusiano. Kwa hiyo vitu kwa pamoja tukivikusanya, tukiviweka ndani ya container moja, ili container ndio litaitwa nini? Litaitwa database, okay? Ili container litaitwa database. Alafu hivyo vya ndani ndio zinaitwa nini? Hizi ndio zinaitwa files. Hizi ni files. Kwa hizi files zina nini? Zina mahusiano, zina relationship. Kwa database ni collection of related files. Unaposema related ndio hiyo relationship, okay? Ndio maana ya database. Faili la kwanza hili, taarifa zake unaweza kuzikuta hapa, unaweza kuzikuta hapa, unaweza kuzikuta hapa. Yaani taarifa zimeonekana pia katika mafaili mengine kule ambayo yamelinkiwa yana relationship. Hiyo ndio concept ya database. Kwamba database ni collection of related files. Mafaili ambayo yana nini? Yana relationship, yana mahusiano ya mafaili. Okay? Good. Sasa tuangalie concept ya mwisho. Nini maana ya management system? Management system ni software. Hii hapa inaitwa software. Nikiandika hapa, niandike tu hapa hii ni just kwa kifupi niandike soft. Hii ni software. Software hii kazi yake ni kuhakikisha kwamba ina manage sasa hichi kitu hapa, ina manage database. Kazi kubwa ya management system ni kumanage database. Kwa hivyo sasa tunaposema sasa katika database hii tuliyoiona mara ya kwanza kwamba tuna faili la kwanza, faili la pili, la tatu, la nne kwa pamoja akiwa ndani ya container moja linaitwa database. Sometimes hizi taarifa ambazo zipo kwenye haya mafaili, kumbuka faili ni faili ambalo linaweza kuwa ndani yake kuna makaratasi mengi. Sasa hayo makaratasi mengi kwenye hilo file, hizo ni rekodi mbalimbali. Faili hata mwanafunzi akiwa chuoni ana faili lake. Hilo faili ndio lina photocopy ya vyeti vyake na nini. Umeona? Kwa hivyo basi tunasema hizo ni records. Sasa basi ikiwa database ni mkusanyiko wa mafaili ambayo yana mahusiano,
hayo mafaili lazima yafanyiwe management vizuri. Yani tukitaka tuone faili la kwanza hili ni la nani, la mwanafunzi gani, ili file lituletee jina lake la kwanza, la pili, la tatu, photocopy ya vyeti vyake, elimu zake na nini, na kozi zake anazosoma na nini. Sasa ili uweze kupata hizo taarifa ni lazima utumie software hii ya management system, ili hiyo software ikupe wewe uwezo wa kupata ili faili la kwanza, uone taarifa zake. Kwa hivyo kazi ya kwanza kabisa ya management system ni access to data. Yani access to nini? To file. Hiyo unaiandika pembeni kama summary kwamba task ya kwanza ya hii software inaitwa management system ni access to nini? Data. Data zipi? Records ambazo zipo kwenye nini? Kwenye file, for example file number 1. Kwa hiyo hii software itachokifanya, unapotaka file number 1 ambalo ni hili hapa, hii software itachokifanya itasema hilo file number 1 lipo kwenye database. Kwenye database ingia kwenye file number 1. Kwenye file number 1 tafuta photocopy ya kitu fulani, ndo utapata hizo information zake. Kazi ya kwanza ni hiyo. Kazi ya pili sasa, wewe ambaye unataka hii file number 1, je, wewe unahusika kuliona? Yaani unaruhusiwa kuliona hilo file number 1? Kwa hii pia ina access mechanism. Hiyo inaitwa ni access police au access control. Hiyo ni task ya ngapi? Ya pili. Kwamba management system ina provide access police au access what? Control. Nani aone file fulani, nani asione, ndio maana yake. Lakini pia kipindi wewe unaingia sasa katika hiyo system, unataka uone file la kwanza lolote, la pili, la tatu au la nne, unataka uliangalie. Je, umeingia kwa username na password? Kwa hivyo hii management system ina provide security. Hiyo task ya ngapi? Ya tatu. Security manake nani anaruhusiwa kuingia, nani haruhusiwi kuingia. Task ya 4, lakini pia hii ina wewe ukishakuwa umeingia katika hii system, je, unataka kuaccess file hili la kwanza, una privilege nalo ya kuliona? Kwa hii ina set privilege. Management system ina set nini? Privilege. Ya 4 hiyo. Task ya 5 naandika hapa, utakuwa unaandika mwenyewe summary. Task ya 5. For example, mimi ninataka kuingiza taarifa za mwanafunzi mwenye faili la kwanza, taarifa za coursework ya somo fulani, nataka niziweke kwenye faili lake. Hizo coursework kipindi naziweka, ikatokea umeme mfanyaje? Umeme umekatika kwenye kompyuta na kompyuta imezima. Kwa hiyo zile data zijaenda sasa kwenye faili lake, huyo mwanafunzi hazijaingia vizuri zile data. Database inatakiwa iseme kwamba hiyo uliokuwa unaifanya pale ya kuingiza hizo taarifa imeferi kwa sababu umeme hakuna, na zile taarifa zisiingie. Yani tunasema ile transaction uliokuwa unaifanya kuingiza hizo taarifa za mwanafunzi inatakiwa isiende kwenye faili lake kwa sababu umeme umekatika na kompyuta imezima. Kwa hiyo inakuwa hii inaitwa nini? Transaction. Kwa hiyo inatakiwa provide nini? Transaction control. Control zile transactions za kuingiza, kubadilisha, kufuta data. Ikitokea failure anytime, kwamba hii system yenyewe ya database iweze kusema kwamba kuna data alikuwa anaingiza lakini umeme ukakatika. Kwa hizo data zikuingia. Kwa ile transaction ina roll back, inarudi nyuma kwamba inarudisha data zako, hazijaenda data zile. Hiyo task ya 5 inaitwa transaction control. Transaction control maana yake ni kwamba kama data hizo hazijaingia kwa sababu umeme umekatika, maana yake inatakiwa zile zilizopo zibakie vile vile, kisiongezeke chochote kwa sababu hakuna kilichoingia. Hiyo hali tunaita ni consistency, na yenyewe inapatikana hapa katika nini? Transaction. Kwa kwenye transaction ukichora vimishale vya hivi, hapa kuna masuala ya consistency. Utaandika consistency. La pili nzali likapatikana kwenye transaction ya isolation. Maana yake ni kwamba isibakie ile transaction imekuwa partially executed. Yani umeme umekatika, kuna baadhi ya taarifa zimeingia, nyingine hazijaingia kipindi unaingiza data. Maana yake hapo itakuwa data zimeingia partially. Kwa hiyo haitakiwi kuwa na isolation. Isolation maana yake transaction imekuwa executed kidogo. Yani haitakiwi isolation. Okay. Nadhani hiyo concept inatosha ya Relational Database Management System. Kwa hivyo sasa mtu akikuuliza sasa hivi swali popote pale, ikiwa kwenye examination au popote pale ambapo unatakiwa uielezee hii relational database, maana yake unatakiwa useme kwamba
Hii relational database ni mkusanyiko wa mafaili ambayo yana mahusiano, yana relation, mafaili ambayo yapo ndani ya software ambayo ni management system. Hii software ndio ina manage hayo mafaili. Sasa hizi software ni zipi? Unaweza kuzitaja. Hizi software kwa njia nyingine zinaitwa ni of course RDBMS, RDBMS of course the same. Software hizi kazi zake ndio hizo nimezitaja. Umeona mfano wake wa kwanza hizi software ni Oracle, kuna software inaitwa Oracle, kuna software inaitwa of course MYSQL. Hii ni database. MySQL ni database, lakini software yenyewe inaitwa XAMPP, okay? MySQL software yake inaitwa XAMPP, okay? XAMPP control panel. XAMPP inaandikwa hivi XAMPP. X inasimama kama cross platform, A inasimama kama Apache web server, M inasimama kama ndio hii MySQL yenyewe, P inasimama kama PHP engine, okay? P ya mwisho inasimama kama programming, inaitwa Perl, okay? Software nyingine ni nini? Access. Kuna program inaitwa MS Access, nadhani kwenye kompyuta yako unayo. Kama una Microsoft Word, so ukija hapa katika start button ya kompyuta yako ukiandika tu access utaiona hii hapa. Mimi natumia 2013 na yenyewe ni management system ambayo ni RDBMS, okay? Inaofuata nini? Inaofuata labda pengine unaweza kusema ni SQL Server as well, SQL Server, okay? SQL Server na yenyewe ni Relational Database Management System, SQL Server. Zote hizi kazi zake ni moja. Nyingine nini? Nyingine ni Postgres. Andika pa posti kama ilivyo posti, alafu gray. Alafu kisha andika gray unaandika SQL, lakini kwa kifupi tunaita ni Postgres. Postgres ni inafanana kidogo na MySQL kwenye upande wa query kwa sababu zinatumia SQL. Inafuata software nyingine inaitwa MongoDB. MongoDB. Hiyo na yenyewe ni management system, relational management system. Inafuata inaitwa SQLite, okay? SQLite, okay? Zipo nyingi. Nyingine Azure, okay? Kuna nyingine inaitwa Azure, utaandika pa Azure, okay? Na yenyewe ni relational database management system. Zipo nyingi sana, lakini hizo nimezitoa mfano. Hizi software kazi zake ndio zile nilizosema ngapi? Kama 5. Of course unaweza ukaziongezea nyingine, okay? Na naomba niongeze concept nyingine hapo. Hizi software kuna database, alafu kuna ile interface inayokuwezesha wewe kutengeneza hizo database zako, okay? Kuna database yenyewe, lakini kuna zile management zake, okay? Naomba niongezee kwenye SQL Server, kuna SQL Server, alafu kuna Management Studio. Kwenye Microsoft Access kuna of course Access tayari nimemaliza. MySQL kuna database ya MySQL Server, lakini kuna Management Studio inayotumika ni PHP admin, okay? Oracle na Postgres the same. Postgres kuna Postgres as a database, alafu Management Studio inayotumika ni PG admin, okay? So hiyo ndio concept ya database management system.